kitoka kidogo. Anasema kwamba the church and the government are inseparable. Ndio maana yake hiyo. Kukaa pamoja tunajenga jambo zuri, tunajenga nyumba moja. Kwa hiyo nashukuru sana maaskofu kutoka Kenya, mambo mazuri haya ambayo umesisitiza. Ni jambo zuri. Kwa lugha ya wenzetu maaskofu wanachungaji kutoka Kenya wanatumia sana Kiingereza. Unaita ecumenism. Ecumenism maana yake nini? Ile ambayo mamlaka ya serikali pamoja na dini, viongozi wa dini waumini kukaa pamoja na kutatua kwa pamoja. Kwa hiyo tuendelee kukaa pamoja chini ya ecumenism. Zaburi hiyo 133, tuweze kujenga Morogoro yetu, tuweze kujenga umoja huu wa Afrika Mashariki kama wenzetu walivyosema. Lakini pia yote haya tuweze kuyafanya kama ndugu zangu tutaendelea kuwa wachungaji. Sio wachungaji wa kidhehebu, wachungaji wa mifugo. Kwa kuanzia leo mimi natangaza vita mkuu wa wilaya na kuwa wilaya wote katika mkoa wa Morogoro. Wawe ni watoto wa jamii ya wafugaji, ya wakulima na watoto wengine wote waende shule. Kwa sheria namba 25 ya elimu ya mwaka 1978 inaelezwa vizuri. Kama ni wewe mzazi au ni mlezi, mtoto wako kama haendi shule, katika haki ya mtoto wa elimu, toleo ambayo ilitolewa mwaka 1984 inasema elimu ni haki. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa vipindi vingine. Usisahau kusubscribe Ngwenja TV na kutufollow katika Instagram yetu Ngwenja TV, lakini katika Twitter Ngwenja TV 1. Bye bye.